Jangkarna imasinda. Namanya ngijiji. Asa itaba. Ule kasi ya ina kailimishu. Nangeringishu. Nayerishu. Yangwarmeti umeme. Inigweja. Bijuku, Gutitina, and you be so ma. Kake, Ngoro boy can do me at Ngoro boy. Kake, attack a masara masara at Urgo. Yanit and Nirura be the king and Goro boy you boo. Whatever can you be not on Gamula? A girl, Yanin a puru. A matua to my gangay moyanti at Urgo TB. Neto magenga matatisa atwa gwoso biri kinaga yibubito utapata shida kabisa ore mburu ni ganya jitukur nikilila ari ngwanye aye kutata ngwanye legea nina uru wamu teni jingonji ni ep mata midoli na utasene sirita haa. Ya ni mwengi biriti tialo karibuni ni mwengi korobite karibuni nelo twena kitigera neosh nebet nanga markaraha kake tokana no ngidemata ni awunye nigira ka tumi anya shida ka kiyeuta kake jita oje na tu oje na tu age mitumito na Nimezaliwa kijijini na tumeona changamoto. Unajua watu wanasema umeme lakini umeme huko vijijini, huko mjini tu. Vijijini watu tunaishi kwa koroboi, tunalalia koroboi, tunamkia koroboi. Na tunakuwa tunashindwa kupata elimu bora kwa sababu hamna kitu ambacho kitatumotivate kutupa hari kwamba ninaweza kusoma mpaka saa 5, saa 6. Kama nakumbuka mama wakati na ukiwasha kibatari yani umebaki na koroboi yeye anakufuata na kwambia zima mafuta yanaisha lakini unaona kwamba mafuta yanauzwa kwa anaenda unua kwa kijiko afa anakuambia zima utafanyaje japo inaumiza lakini unahitaji kusoma Photons ni kampuni ambayo ina deal na renewable energy ikimaanisha kwamba mambo ya solar, windmill, umeme wa upepo kupasha maji kwa kutumia solar. Tunafanya design kutokea ground mpaka mwisho kumhusisha mteja kuanzia mwanzo kwamba unahitaji nini, kitatumika kwa masaa mangapi, basi tunafanya design. Tunafanya ushauri kwa mteja. Tunakushauri alafu tunaweza kuja kuinstall kwenye nyumba yako, kwenye taasisi, kwenye kampuni, hata watu waliofunga kwenye kampuni nyingine tunawapa ushauri tena, tunawafanyia service, tunawaambia kutokana na hivi basi alikosa lakini ukifuata hivi na hivi utaweza kumiti zile needs zako. Inajihusisha pia na kutoa mikopo kwenye system. Ndio Photons imejikita kwa ajili ya kufanya vitu vyote. Kwa hiyo ni kampuni ambayo inafanya mambo ambayo ni makubwa zaidi. Lengo lake ni kusaidia vijiji zaidi, kuingia vijijini zaidi kuliko kuingia mjini kwa sababu na tunajua 80% ya nchi yetu ni wananchi wa kipato cha chini. 20% tu ambao wanakaa mjini. Pia hata wanaokaa mjini ni 20% wanaweza kumudu umeme wa kawaida, umeme wa solar. Kama umesoma shule za sekondari, mwalimu anachora kompyuta, alafu anachora keyboard, anakuambia hii ni mouse. Utakliki hapa itatokea rangi lakini hakuna kompyuta. Kwa sasa kwa kutumia hilo tayari linakupa moyo kusema kwa nini vijiji vyetu na mashule ambayo ziko zakata kwa nini zisiwe na kompyuta hata mbili tatu lakini zitakuwaje na kompyuta kama hakuna power.
Faida ya solar ni eco-friend. Ni nzuri kwa mazingira, hamna moshi, hakuna sijui itapata short na nini kama itafungwa vizuri. Gharama zake ni nafuu zaidi. Ukisha kuwa nayo, ukaweza kuitunza vizuri, kitu kizuri cha kuweza kuinvest. Lazima ya kwanza, ukazima hiyo nje, na ile pale. Kwa hiyo hapa ndio nazima wote, hapa. Unaweza kuzima, ukitaka kuzima zote, unazima hapa. Ukitaka kuzima moja moja, unaweza kuzima hii, alafu kawasha tena. Hii system inaweza kuchaji simu mpaka nane. Simu nane kwa siku moja. Kwa siku moja. Unachaji. Mpaka sasa tunaweza kuwa tuna wateja 250 au wa vijijini. Na acha watu binafsi ambao tunawapata wanataka system kubwa zile. Tunazo labda 50, 100, 100. Changamoto ya kampuni kwamba ina tuna crack mind zaidi kuweza kujua tunaweza kupata pesa ambayo itaweza kusaidia kuhudumia wateja wengi aso vijijini. Unajua vijijini unakuta watu wengi hawana initial cost ya kuweza kulipa moja kwa moja, kwa kupata pesa ya kuwasaidia kuendelea kuwapa alafu kupata kidogo kidogo. Baada ya miaka miwili kama Photons, tunataka kuhakikisha vijiji vyote tunaua koroboi, tunaua mishumaa. Na lengo letu kubwa zaidi ambao tumesimamia kama nguzo ni kusaidia elimu. Na kama kusaidia, ukimsaidia mtu mwanga, ukamsaidia mtu power kwa ajili ya kwenye kompyuta na nini, umemsaidia elimu. Kwa hiyo wananchi wa kijijini hawapati elimu bora kwa sababu hawawezi pia kusoma kwenye ile spare time ambao wanapata baada ya kutoka shule. Aiterbatu esola ore no ba 200 na na bitol duka wengareta na kwa kibenga iwe na ba 200 amore tangolo na tongolo nyuni ninde maitumia ye ngalifu isho tata kutokana mpaka patu mmeme na sola na inokita tiatu aji ore na 200 na kwa bage lenga iwe ni so mitangara sidai. Na tisi na nutayari te kila kitu akaiwa shake na ila ngengaji na hii nadol toki na tiatu aji. Hee, akajoki kulia tungana la Maasai. Tene mtu tadi kitu uweso, hii kitu menasola, ele toki yoo. Nisho baike ngareta, nedeu, na kumi ya ambili ya no, miya tanu oljuba. Tubayele nyo, lena msaade na sola. Ninyangu baike ninyangu besa ikumo. Sida yake merisore no shikumo nindumiarita. Hey, kajoki Photon. Ashe. Hey. Ya utua, enareto kinoto. Hey, nitareto kitoyo.